Baada ya kutangaza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake pamoja na mfanyi biashara mwenzake Eve Mungai, director Trevor siku leo ameweza kushare katika mtandao wake wa Instagram ya kwamba ameweza kupata new face katika channel yake ya YouTube ambapo mwanzoni alikuwa inafanywa na Mungai Eve pamoja na yeye. Lakini kwa sasa siku leo ameweza kutangaza kwamba ameweza kupata host mpya ambaye huyo anaitwa Eve Nyaga, ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Y254. Y254 ni moja ya channel za mainstream hapa nchini Kenya ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na zikiwa on na KBC. Sasa ameweza kushare kwamba huyo ndio atakuwa anachukua mikoba ya Eve Mungai pale. Wengi kwenye mtandao wameweza kuongea mengi, manake aliondoka anaitwa Eve Mungai, lakini pia aliyeletwa kuchukua mikoba anaitwa Eve Nyaga. Kwa hiyo wamembatiza jina kwamba huenda Dr. Trevor akawa anaitwa Adam, kumaanisha kwamba yeye anapenda sana majina Eve. Sasa huyu nataka nikupatie historia kidogo ya Eve Nyaga. Huyu ni mtangazaji kama nilivyokuambia wa Y254 ambaye pia alikuwa anafanya vipindi vya entertainment ama vipindi vya burudani, na vipindi vyenye ambao alishawahi kufanya ni pamoja na kipindi kama E-Circle Y254 ambacho ni kipindi cha burudani, alafu na The Buzz Y254. Eve Nyaga pia ni moderator, lakini pia yeye ni voice over artist, yani ule mtu wa kufanya wa kuweka matangazo, tuseme labda kama ni advert vile ama promos, yeye huwa anafanya. Kwa hiyo huyu si mgeni kwenye macho wa Kenya kwa kuwa tayari yuko kwenye media, na Trevor ameamua kumpatia fursa hii ili aweze kuonyesha kile ambacho anakifanya bora zaidi. Kwa hiyo si uko kuna maoni gani unahisi kwamba Trevor hapa amelamba dume ama bado amechemsha? Unaweza kuniachia maoni yako hapo, alafu mimi nitakuwa nayapitia moja baada ya jingine ndani ya hapa Stream KE.